gotta cry. Just wanna know what happened today. Cause the story, it's a story of my life. Yeah. Sorry, to be the same. Odi. Karibu. Mingia. Ewa, namstere. Ruiz. Namboni wakaba, mocheche. Jema. Jezi hali. Salama nama. Jezi haba. Rongi zinjema. Lafzema varena. Rongi zinjema. Samahani wazi rahujeli ya wano na wuku rajana surprise. Be hauta ha samaha zatu wasi majurnalisti ya mnarakomu. Ika wamba ngeringi yao harumai malaho kama indi hazi ya tu hauta ha ujua zihabari za zandani. Wasi rjavano rjorjue zihabari zandani za wano. Marangu lisha sayo wajua nungu rdezo. Tafadhalu lishe mlaweno ngordezo msae mazingia leno ngomjo spara miraban mimo kasi nyangu na zindo lazino na mlishe samani mamu yani rjobe nzarjoma na umo msomo uye nisao yani nekau rongua tsurongua ya rongua yode ye nisao amba zinongzaroni uliona zo ngostoti tuwa msomo mana mrumishuwa mtu mamama tsalavu alayu salamu Aisha Neka kaka rongwazi mrongozai aliona zo, awaka na zo, yani wasikarujo zujua. Bebanda Aisha arongoa, wapo tujuru zimrongo sabali ya gerju wao, demana ulio msomo. Hababu wabasenu bauza para wabu, mwajata mwangia harwai Aisha Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Babu wami, abasenu babu wami ya unatisa mrongo. Nina mjua mbazo tinongo zilio nyangu na wasi. Iwa nromwa leo. Nika mraja leo. Mraja parai mrumne. Ajange daho nivano. Yani zibehambi alio nazo kasi na mru dunia nivano. Ngoluta udongo hutari mauti. Na bila raha kayaja. Uwe nruwa mwapeu. Walio mavarenbao. Babu wa mikamu ya muhambioni. Mrujo kala para nivano ngerongo mrumne. Mruna juwe na izo mrua rendao. Kabuja ilira wajao jajao hensi ya ulezu wande zao. Tuta haujua mba wai, wano, na babu ya ngejitua mba ngeda honivano. Ngendo tale raya ulala, aja aja ne kabu piwa hii, kabu piwa mbiwa ijungejua zwa renda kamu. Babu uo tuwe ma, uwa mrumne. Nihikale honge na pia situa biyambi zo, tuta haujua mba indrini, wanu wana, nguwa lilua ujeje, nguwa lilua unayi, nguwa ya unayi, kasu umyo, kasilivu wa kolaji, mwe nge na nafasi mavarendo. Babu nongo pia nge zijua zinketiji ya wanima, tisijua ulata, tisijua ufanya tano ngejo kayonti, nekatisina nongo ya urenda, vaunga mjuono unayi. Nijipara mba nga muhariba umizi ya kalazi munimie. Nijipara mba muhariba ngonu. Wanonlio muhariba maguni. Ufunga maguni tu. Babu na urengeleza mba. Ile pare miheso labda ya toka na mana. Nso para nrongo. Ile tino ngengine. Nya hima asubu ya mweshele kolaje. Wanazo tshuli zaibe. Waya hima asubu ya tia senturi ya hea. Abangala uya mana hila pare nwa tupara mruangine. Basi ma mruma ulide hiyo. Kasifikiri maisha, yani kasufikiria wa maisha, kasifikiria mwana maisha. Kasina tanrongo imtu yao shuhuli, imru marido hiyo ngo mlisho daonbana fanya indri. Shawe sijaji ya tuyandu lambo fitina wa yungo shumungo. Yani watu fitina, be hiyo nrongo yeni, sawa mauri hiyo nrongo mbi, hiyo nrongo ilio mbi. Mru kasina tanrongo ifikiri yao dahoni, timana, timrumisha, tinrongo ijuka weyonti. Yani yungi baki daonandro fanya indri. Kaisina mana duwe utolo andie zai. Hapa mina himtu wanga mumtu mana indrini. Ha? Bukwa yu ajo javano atoka na iti na raha na wae. Na imajundri ya nada mwawalisha mirabani babu wame mreno. Mraju javano ngejo na tobi ambi zangine tena. Babu wame tisubutu, tinao subutu ni mtu wanangeko vano. Nekange wayo, nekange niyo, nekabe kase na vano. Nekange faya kusudio na mnene ni mtu wekasula down vano. Ngeko vano, tafie vano. Sinzaji tuwa shahe. Mamangu tumbiri, tumbiri bebe hili. Tuambiri lembe wa mwanangu. Mrua lembe wa nazino ngozimbe, mru kasi juwa nungu mru wazire ndao. Mru ngendo havi, kabusi wawenda, mru hajusa ima tuangalia jengila wana laketizia mru babo. Na ima undia parao mru ngono. Wanadamu
pia fanya kamsalio na sura umona mbae numandamu kamusalio na raha kamu kamu si subira subira hivi mkomo kiasi nubwere hao ni wanyumjeo karsi jwazjojazi upareni wasipanu rongolo wa mazarifu mweru hura akole mbewanyu karsi jwazjojazi upareni masikinu wasi mrajusa ima tuangalia ulezi eba wezahe soka jeje teknoloji nizizangi ya wanangu wanyu mtoka jeje tuja mweshi jeje na wanyu wabasa nungwa telilisae masuru wale atake tivano ya hatu wakutia sentiri tushu hononi neka msikiri nrongo nsuhambia wanyu wabasa ino wanyu watelilisae masuru wale tisi juwa maisha ni mjojamu ya ishi wasimani ya hatu ya viri manazora rumia rumia imaha mengi ya bakine imashashi wanangu au marahaba wasinge mdao basingo mdao jeje na njini mwajama tuwambia ni mlishe na nyumuhara ya tuwambia na mlishe nongozini na nyumuhara ya na mlishe nongozini na nyumuhara ya msee na rongo wa rongo mlishe tumronga miena isi nongoza evana loo baso ingo mlongo mdao jeje na njini mwaze andisa tuwambia ni mlishe na nyumuhara ya mwara baka msilisha wasingo mlao mwende havi na mana karna ushinari stami mana wasi tuni ni karba kiwa mtu juari zinungu na mnazilio ushindi kabo ndongo de hizo marabami nirula wao so na nasukia ngine kamu kwa venzi beba bu na mdongo na yashelea jao mi mwamjongia kamu ambilu wa mruwe na mdu katsa harongwa msehemu harongwa mwamrema ngufu na mwamlishe tuwa sirongwa beno ungezi hodzao wana kaka rongwa babo yofu Dola ujima Dola unanya Za ujisainu baku Chale mrandabu wabu waparanyo Uwe Wawono anferile ule baku ngonu maile kiasa kola matuwe zuri nkasta Ewe Firi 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 matuwe zomi Sashina nastami Bale tijitu ya rina mteo na bale arina mteo. Ngolio. Basi kusikia yu rahanyi ngi bale na mumgalio bale tishina na stamili tijipara na mteo nteo bale tirugwa na mumbaye mato ilwa. Lili na nyami satu bale. Ruwa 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 ilwa. Bwa mtako lieta na hindu bale.